mimi nataka kuhakikisha kwamba yale ambayo aliniombea yangu nilifika. Sasa hata hiyo mwingine sijui. I vouch for the credibility of nafikiri ya kuna line inaenda. So mwendelee ku who knows? Only God knows. And it is God, and that is why we are here. Nataka kuhakikisha kwamba yale ambayo aliniombea. Inaenda. So mwendelee ku tusikubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya tajiri sijui na maskini. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. Kila mmoja wetu ako na mahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini, watoto wetu wamesoma, na nchi yetu iko na amani. Na umoja wa nchi unatokana na umoja wa viongozi. Tusiwe watu ambao tamaa yetu ya uongozi itazidi shida ya mwananchi ambaye anaongoza. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. If we are being led by the spirit of servant leadership, that we are in the position that we are in, and God has given us those positions, not for ourselves, but for what we can do for the people that we need. That we will not engage ourselves in negative politics, but rather politics that will uplift the children of God. And that is why God has given me that opportunity to be of use to your fellow citizen, to your fellow human being. And you cannot do that if you are not united. Kwa hivyo, mimi sitaki mnene mengi. Na sio kwa sababu naogopa, mimi hiyo ambayo ya kuogopa imeisha. Tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa. Tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Ama ni namna gani? Nami ni kuwaombea amani, umoja, na tuje sasa tufanye kazi hii ambayo imeendelea. Hiyo ndiyo hamu yangu kubwa sana, tufanye kazi ya kutoa kila mtu shilingi yake, nguvu yake yote, itasaidia kuhakikisha ya kwamba nyumba ya Mungu imekwisha. Asanteni sana.